Kulingana na Honorable George Peter Kaluma, mtazamaji, kama vile unaona hapo kwa screen, anasema kwamba Bill Gates alikuwa anakuja huku Kenya ili kuweza kumshawishi Rais William Samoei Ruto ili aweze kualau ama kuruhusu GMO ama chakula ama products za GMO ziweze kutumika hapa nchini Kenya. Mtazamaji, unafahamu kwamba kumekuwa na tatizo chakula cha GMO. Mtazamaji, kinara wa ODM Raila Amolo Odinga pamoja na kiongozi wa Wiper Dr. Stephen Kalonzo wa Musyoka wakiwa mstari wa mbele kuweza kukataa chakula cha GMO, wakisema kwamba ni chakula ambacho kiliweza kukataliwa na Mwai Kibaki, lakini pia ni chakula ambayo hakikubaliki kutumika na binadamu na kiko na madhara mengi kwa mwili wa binadamu. Lakini sasa kulingana na huyu George Peter Kaluma, anasema kwamba chanzo cha Bill Gates kuingia hapa nchini Kenya ni kumshawishi William Samoei Ruto ili aweze kuanza kutumia ama kukuruhusu chakula cha GMO kianze kutumika hapa nchini Kenya. Ningependa kusikia maoni yako hapo chini katika comment section, lakini